Drought mitigation efforts in Samburu County have received a boost of 9.1 million shillings from the Northern Rangelands Trust, NRT. Samburu County Governor Lati Lelelit lauded the gesture, saying it will help cushion needy residents from the ravaging drought. According to NRT CEO Tom Lalampa, five reservoirs run by the organization in Samburu East have greatly helped in reducing the impact of drought in the county. Yawa tu, wanauza yawa, na wanapata pesa mingi ya kujenga maji, ya kusomesha watoto, na hiyo hatujaisikia kwa hii dunia. Tumefurahi sana that NRT wametusaidia kujua njia ya kuuza tu carbon. Alafu watu wetu wanasoma, watu wengine wanaenda shule, na hiyo ina supplement kasi mingi ambayo county government ingekuwa inafanya. Na tunataka kuwashukuru, tunataka kusema tutafuata na nawa. Leo wameweza kuweka contribution yao pamoja ya zaidi ya milioni 9 kuweza kuchangia ile kikapu yetu ya county government ya kurespondi mambo ya kiangazi. Kama vile mnajua kwamba governor wetu wa Samburu County alifanya an appeal kwa mambo ya kiangazi katika county yetu, na alisema ya kwamba atajaribu ku slow down ama na development activities zingine, kwa sababu anataka kuweka priority maisha ya wakaaji wetu ya jamii yetu ya Samburu County.